Comment umesema watu waliongea. Hata after kununua gari, I saw many comments. Watu wakasema hii ni pesa tu haieleweki. Hizo vitu wewe unaziteke aje wakati wewe mwenyewe unatia bidii, mambo yako yaendelee na kuna wengine wanakuambia hii ni pesa ya ushirikina, ni pesa haieleweki. Spano acha nikwambie kitu. Kitambo mimi nikiwa muyang, mimi nilikuwa nasema watu wote wanakuanga na magari, wameingia mambo ya wanatumia majini ama vitu zingine. Lakini juzi venye nilinunua gari nilikuja kujua si majini. Ni bidii, hiyo ni bidii. So hizo vitu tu watu wanaongea kule, mimi nasemanga kumbe Mungu unazidi kuniinua. Mungu mbele, lete ingine. Na sunu uliniambia ingine inakuja. Inakuja ingine. Si tutaongea sana. Ndiyo hiyo sasa sinataka hivyo muongee. Venye mnaongea tu mimi naendelea tu kupanda ngazi. So wewe hata wakisema aje you don't mind even hautaki kujua. Cause mimi najua pesa yangu ni ya ukweli. Unajua kama ningekuwa na majini ndio ingekuwa inanikwaza. Lakini cause pesa yangu ni ya ukweli, hata mtu aseme nini mimi maskini ndio anaongeanga na usiku analala. Anasahau jenye aliongea. Tajiri wewe ukue tajiri na mimi nikuwe tajiri, nitaenda kusema wapi umechukua majini. Kwa hivyo maskini ndio anaongeanga. Wewe ukiona comment mtu amesema Prezzo nini mpe wakati. Huyo ni maskini, hata usidili na yeye. Wow. So wewe you don't hizo vitu hata mtu aseme aje yuko sawa. Sina ingianga huko tu naona comment yana. Unawajibu? Mimi ni jibu nini, sina waambianga tu na waandikia hapo chini Mungu mbele. Mungu mbele. What is that? Hiyo naandikia tu Mungu mbele. Umeipatana na mtu unajua vizuri hii una people and welcome back again to Rick B TV na leo tuko na Kim's Online Media na tuko maeneo fulani hapa Mombasa Road na tuko na yeye Prezzo mwenyewe Alex na tunataka tupige gumzo. Unajua tukipatana hatuwezi kosa maneno mawili matatu ya kuencourage vijana. Alex ni aje? Niko poa kabisa. Leo naona ndani umepiga suti, kiatu moja kali na sweta. Prezzo, kwani umetokea wapi? Tumetoka kulikuwa na pre-wedding, ilikuwa side za wote, ndio tumetoka kule. Alex, every weekend wao uko kwa function. Kila weekend unapata mimi nafanya kazi from Monday to Friday. Saturday unapata ni mambo ya pre-wedding, Sunday ni kuingia kanisa kila hata next week. Yaani siku hizi unajua Kenya ukiwa na jina kila mtu anakuhitaji. Sasa wakamba saa hii sasa wamenijua wote. So kila time mtu akiwa na chadhi Prezzo tunakuhitaji. Na saa hii tuko na nganya. Tunaona mpaka watu umeshuka na wao watu wengi sana. Mimi kwenda huko ziezi ati ile ati unatoka ni kama naenda kukula chapati, hapana. Mimi nawapeleka na tunaenda chadhi. Na unawabeba tena unawarudisha. Narudisha tena na hiyo naweka kwa mfuko. Yeah. Oh, wanalipia? Kwani kuna kitu ya bure? Kwani mafuta ni kukonjolea? Oh, si ati unawapeleka sijui nini twende chadhi? Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Of late maisha imekuwaje? Na saizi unajulikana kila mahali, unafilaje? Mimi sijui naweza sema na filaje, lakini nasema tu ni ile kozi hata venye kule tumetoka wote yoyote. Watu wamekuja akitusimamisha tu kwa jia Prezzo Prezzo. Hata by the way nimepata clients kama waine tu kwa barabara. Kwa barabara? Yeah. Through tu kuona gari. Wanaona gari wanatusimamisha na tupigiaoni, mimi naambia driver wangu, "Boss simama." Tunashuka, tunaongea na wao, wanachukua namba. Nienda site kwake, tuende tumalize kila kitu, tuanze kazi. Unamaanisha saizi ukisikia honi hivi unaambia driver hiyo ni kazi? Si usimame. Sasa si hao watu wanakujua. Na kuna time nilikuwa, unajua mimi nilikuwa naomba nijulikane na kazi yangu ikue kubwa. Na kozi Mungu amefanya nijulikane. Usianze kurigia watu, hapana, wewe simama tu wasikize. Kama wanataka picha tupige picha na tuendelee zetu. Wewe kupata kazi ine kwa barabara si mchezo. Hiyo si mchezo, ni neema tu. Na kazi serious. Hiyo ni kazi serious, si ati nini. Hiyo ni kazi serious. I think tulipatana last month. Saizi ni November. Makazi ziko mingi saizi. Kazi kwanza next week. Hata sijui. Kazi ni mingi. Bado watu wa Tanzania nakuja. By the way kuna kazi nataka kuenda kutuanga kule Tanzania kubwa sana. Huyo kilanzi yako Germany. Tanzania. Lakini anataka ufanye kazi hii. Anataka niende Tanzania. Kazi yenyewe inatoshana kivipi ukiangalia? Hiyo nyumba ni kubwa. Inaweza take kama siku ngapi hivi? Nikienda na timu yangu tuseme inda tupeleka kama wiki tatu. Wiki tatu Tanzania? Yeah. Alex,
Mungu amekubariki. Mungu mbele. Kwa hivyo hiyo ilikuwa na maana Mungu mbele, acha huyu kidogo apite. Mungu mbele ilikuwa na maana yake na saizi maana yake tunaiona. Si unaona hata nimefika hapa Bisengo tu kuniona ananiambia Mungu mbele. Sikizi nasikia kila mtu anasema Mungu mbele, Mungu mbele. Kumbe wamekuja kujua kweli ni Mungu mbele. Okay, of late watu wamekuwa kiniuliza inaitwa aje? Inaitwa recruitment. Unaongeza vijana lini wakuje? Vijana mi, by the way, kama ni kuongeza vijana ni next year. Kwa sasa hii tunaelekea December, mambo ya Christmas. So tuongezi watu. Yeah. So saizi ya uongezi mpaka December? Mpaka December tumaliza next year. Na kuna kijana kwa hapa ama mzee ama mama? Oh, unajiri mpaka wa mama? Si sana. Ni vijana? Kozi mi naonanga si ati kuongea vibaya lakini unajua kazi yetu ni countrywide eh? Okay, kuna mtu wako hapa amesikia next year uta recruit watu. Yeah. Channel ama njia ni ipi ya kuchukua mwenye anataka anaweza join kivipi? Kitu ya kwanza venye kazi hiko kozi hata kuna watu wananiambia nataka tuanze kazi zao next year. So unapata venye kazi inaendelea ikiwa mingi nikitrain ya mafundi wangu au watu wa mkono akikuwa mafundi so tunaendelea mtu wangu wa mkono akikuwa fundi tunaingia pale nje tunatafuta tena mtu wa mkono. Oh, tuseme after like a period ana grow anatoka. Yeah. Ana grow anatoka kunaingia mwingine. Eh, kunaingia mwingine. Maisha iko kivipi saa hizi? Saa hizi wewe ni bossi? Maisha iko sawa. Maisha iko sawa kwa sababu siku hizi si kama kitambo. Mimi nasikia tu maisha iko sawa. Nazidi tunazidi kusonga. Mafuta tu ikipanda tunapanda nao. Ikishuka tunashuka nao. By the way, uchumi inakupeleka aje wewe? Mafuta iko expensive kwako? Na sasa lazima tufike kazini tutafanyaje? Tulipiga kura so tu wembe ni ule ule. Unakata kila mtu. Unakata kila mtu na sai kozi mimi nimebebwa sana na gari za abiria wanaongeanga venye wanataka hata kama mafuta imepanda wacha hii yangu nitangangana niweke mafuta nifike sasa. Hata ikifika ngapi? Mimi sitaki kujua si tulipiga kura tukasema tosha. Familia nayo? Familia wako sawa? Niletee mama tupige interview na yeye na watoto. Unajua mama ongeangi sana. Tutamfunza. Unajua sai Prezzo ni anaongea sana so unapata bibi yangu yeye ametulia. Wewe juu unaongea sana bibi yako anatulia tu. Mambo ni vice versa. Uwezi patiwa watu wawili ati kwa boma wakupiga nini? Wakupiga ati watu wote kelele. Hayo mtapata huko mmejichoma na maji. Nyumba next year nadhani tunaingia na tunaingia na mpigo zaidi. Nini? Hata sijui. Hiyo hata sijui. Ukambani hiyo lazima. Hata nimepatana na Mbisengo akasema yeye atu ananiangalianga yeye anafurahia yani kazi yangu. Kwa watu walidhani ni kama sijui walionaje wanaongea kwa mitandao sijui akasema oh comment eh. Mimi kuna kitu nilisema huyu ni ule mgamba atapeleka Karen Runda Ukambani na ni lazima ikanyange Ukambani. Kuna moment umesema watu waliongea. Hata after kununua gari, I saw many comments. Yeah. Watu wakasema hii ni pesa tu haieleweki. Hizo vitu wewe unaziteke aje wakati wewe mwenyewe unatia bidii, mambo yako iendelee na kuna wengine wanakuambia hii ni pesa ya ushirikina, ni pesa haieleweki. Spano acha nikwambie kitu. Kitambo mimi nikiwa muyang mimi nilikuwa nasema watu wote wanakuanga na magari wameingia mambo ya wanatumia majini ama vitu zingine lakini juzi venye nilinunua gari nilikuja kujua si majini ni bidii hiyo ni bidii so hizo vitu tu watu wanaongea kule mimi nasemanga kumbe Mungu unazidi kuniinua Mungu mbele lete ingine na sunu uliniambia ingine inakuja inakuja ingine si tutaongea sana. Ndiyo hiyo sasa sinataka hivyo muongee. Venye mnaongea tu mimi naendelea tu kupanda ngazi. So wewe hata wakisema aje you don't mind even hautangi kujua. Cause mimi najua pesa yangu ni ya ukweli. Unajua kama ningekuwa na majini ndio ingekuwa inanikwaza. Lakini cause pesa yangu ni ya ukweli hata mtu aseme nini mimi si maskini ndio anaongeanga na usiku analala. Anasahau jenye aliongea. Tajiri wewe ukiwa tajiri na mimi nikiwa tajiri nitaenda kusema wapi umechukua majini. Kwa hivyo maskini ndio anaongeanga. Wewe ukiona comment mtu amesema Prezzo nini mpe wakati. Huyo ni maskini hata usidili na yeye. Wow. So wewe you don't hizo vitu hata mtu aseme aje yuko sawa. Sinaingianga huko tu naona comment yana. Unawajibu? Mimi ni jibu nini sinawaambianga tu naandikia hapo chini Mungu mbele. Mungu mbele. Only that.
Hiyo naandikia tu Mungu mbele. Umeipatana na mtu unajua vizuri hii unajua kama mimi kama hiyo. Mimi hata juzi. Unaona mtu anaenda anasema watu siku hizi sijui wanafanyia watu nini ndio watafute wakuwe famous, wakuwe wapate pesa, wengine hapo wanaanza kuchangia anasema siku yao itafika. Kuna wewe usiyeitishwa na mtu. Si mimi najijua, ni bidii yangu. Wenye wewe lala unashinda ukilala na mimi natia bidii. Sama saa hizi nikiangalia masaa tuko kitu saa 6 ndio umefika na tunaendelea na tunafanya interview. Na asubuhi naamka nikienda kanisa, jioni nienda nyumbani, Monday niamuke kazi. Mwingine kulala na kukula mkoka akiongea mambo ya Prezzo. Na Mungu akisikia hivyo akiwa mbinguni analeta aria. Yeah. Alex, you are doing good. Kila mahali yako nyumba unajenga vizuri. Unaendelea vizuri. Paka YouTube naona unaendelea vizuri. Karibu unipite subscribers. Hata shambani. Yeah. Hata ingia kule shambani. Sai next week. Pia wewe ni mkulima? Marango yangu sasa itakuwa na maua. Mimi December chapati hata hakuna kuku. Tutakuwa tunakula na marango. Si utuitie sikukuu. Mashabiki wako si utuitie sikukuu. Hapana, mkulima. Mkuje kufanya nini? Tusitake za mwerere. Hapana, mimi saa hii kama huku kuja kulima kwangu huku kuja kunisaidia. We, si unalima huku. Tutakuja kuvuna. Hapana, pesa. Kila kitu saa hii ni pesa. Tumeonyeshwa. Saa hii hakuna kusaidiana, huo ni pesa. Mambo ni hivyo hivyo. Sikuizi maisha ni ngumu. By the way, maisha imekuwa ngumu Kenya. Lakini mimi juu nasemanga Mungu mbele. Hata kukiwa kumekuwa mgumu hivyo. Mambo iko sawa tu. Alex, leo tu nimekuambush tu, hata ulikuwa unaingia mahali tu kujivijari kidogo, nikakwambia lazima tupige story na tu encourage vijana. Na msisahau kufanyia Mungu kazi. Si unaona ile siku Mungu ndiye amenifanya nifike hapo. Kuna kitu kingine pia nataka tukuje huku. Tusiwaambie kwanza, lakini kuna kitu kingine. We have to do it yesterday. Matatu kufanya, nitakuja this week. Tufanyie Mungu kazi. Tutoe Mungu anabariki watu na anainua watu. Na mimi kufika hapo nimefika ni Mungu. Sikupenda kwa kama ni mimi singekuwa nimefika hapo. Ujaienda kwa mganga wewe. Ati mganga? Sasa wewe ni kama unadanganywa na mtu. Wewe unaona unaenda tu kama mganga ana gari na ataenda kukuombea aje ununue gari. Si anunue kwanza? Ndio sasa wewe ujue anaweza kununulia. Ndio hiyo, mimi hakuna kitu. Mimi ile siku nitaamini mganga. Niende mvua nyesha, mvua na ipande mlima. Hiyo ndio nitaamini mganga. Wacheni kudanganywa. Alex, napendanga venye wewe uongea na uongea ukweli. Na mimi unajua mimi ni mtu nimekuona from ukianza mpaka ukipanda panda mpaka hapo mpaka nikitukikuja YouTube. So I'm a witness. Vitu ni kama hizo. Mimi hii dunia imeni challenge, nimepitia mengi na mimi nimeona mengi. Ile sijaiona ni mamangu akiwa msichana. Lakini hizi vitu mnaniambia hapa, mimi naona. Na usiaidanganywa na mtu akuambia spana ukitumia hii utamulikwa, utafanywa nini. Hapana, wewe jiamini. Na hii field, na ukitaka uende mbele, wewe jua wewe ndio ni spana. Wewe unajiamini wewe mwenyewe na usiangalie mambo ya watu. Mimi najiamini mimi Prezzo peke yangu. Hivyo tu. Kwa leo president, acha nikuachilie. Kwa leo acha nikuachilie, tutatafutana. Tutafutane baadaye. Ambia watu mitandao before hujasahau. Ingia pale Facebook na jita Prezzo Logistic Moldings. Follow kijana anafanya kazi mzuri. Tupatane pale YouTube. Subscribe my channel, naitwa Prezzo Logistic Moldings. Tunatuanga kazi mzuri sana. Niko na website najiita Prezzo Logistic Moldings. Ule mkamba alisema karni runda anapeleka ukambani. Hakuna mwingine, wale wengine wanawachocha. Ni huyu peke yake. Nakuja niangalie nyasi ilifika wapi, imegrow. Ai. December huko na watoto tutakuwa interview. Huwa nafurahia sana. Na pia mimi nasema step by step. Hata mimi utaona mambo imekuwa sawa. So thank you guys for watching this video. Make sure umesubscribe ndani ya Kim's Online Media, Rick B TV, na pia to follow kila mahali yote, TikTok, Instagram, Facebook na Twitter. Na pia hapa YouTube usisahau na kusubscribe. Till next time. Bye bye.